Sawa, utatuambia majina kamili kwanza haswa. Mimi kwa majina kamili najulikana kama Juma Salim Shibe. Pengine changamoto gani ambazo mnazozipitia haswa nyinyi waigizaji wa hapa katika kaunti ya Mombasa na haswa kama kijana wa Kiislamu? Changamoto ni kwamba community yetu haijazoeshwa sana kwa kile ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo kutukubali na kuwa ni changamoto kwa sababu wanatukubali pole pole. Lakini labda niseme kwamba kwa sababu ya sasa hivi vile ambavyo tumekuja pamoja, inshallah tutafanya kila hima ili kila mmoja tukubali na tuendeleze Uislamu wetu mbele kupitia kwa uigizaji. Pengine unajisikiaje kwa mmoja katika wale watu 100 ambao wanakuwa wanasherehekewa hapa katika Swahili Culture Square? Kiukweli hakuna ujanja kwa sababu tuko vijana wengi, tuko Waislamu wengi, lakini kwa nini mimi niko miongoni mwao? Niseme tu ni rehema zake Mungu, na siku zote nasema kile ambacho wakifanya kifanya kwa ajili ya Mungu, na Mungu atakuona na wengine pia watakuona. Kwa hiyo najihisi furaha sana kwa sababu si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Usemi wako kwa vijana hasa wale waliokata tamaa katika maisha katika mujtama wa Kiislamu ni upi? Mimi kwanza niseme kwamba katika kwa Mwenyezi Mungu kila gumu fanya kwa rahisi. Kwa hiyo niseme hakuna kitu ambacho mtu anapitia anaweza sema ni kigumu zaidi kinaweza fanya kate tamaa, hapana. Akiweka Mungu mbele kwa kila chochote ambacho anakifanya kinawezekana na anaweza kutimiza ndoto zake. Ni mahojiano ya moja kwa moja ya ana bila ngavu bila chenga hapa kutoka katika ukumbi huu wa Swahili Culture mwaka 2019. Uislamu na vijana katika kaunti ya Mombasa wameingia katika vitabu vya kumbukumbu kuandaa tamasha la kwanza la kihistoria lililoleta pamoja Waislamu kutoka matabaka mbalimbali katika sekta tofauti waliposherehekewa katika ile mashindano ama katika zile tamasha za Waislamu 100 walioacha athari kubwa katika mujtamaa katika mwaka huu 2019.